Namna serikali ya kaunti ya Taveta chini ya uongozi wa Gavana Granton Samboja inazidi kunyoshewa kidole cha lawama kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kuhakikisha utoaji huduma na maendeleo kwa wakazi yao. Kwa sasa gavana huyo amewahakikishia wakazi wa jimbo hilo kuwa mambo yatakuwa shwari huku akianza mageuzi ya mawaziri na washauri wake, lengo lake kuu ikiwa kuhakikisha kuwa rasilimali zinazopatikana zinatumika kwa faida wenyeji kulingana malengo ya bajeti. Wakati huo Askofu Liverson alitoa wito kwa wakazi kuhakikisha usalama wa watoto wao wakati wa likizo ndefu. Haya najiri siku moja tu baada ya watahiniwa zaidi ya milioni moja kumaliza mtihani wao wa kitaifa wa KCPE.